Haya basi, tunaanza na taarifa kwamba katika kaunti ya Tharaka Nithi mwanamume mmoja amesombwa na maji katika mto Thang'ata eneo la Uragate katika eneo bunge la Tharaka. Juhudi za kutafuta mwili wake kuanzia jana hazijaweza kuzaa matunda, huku wakazi wakiendelea kulalamikia kujaa kwa mito iliyojaa maji. Nelson Bosho sasa anaarifu zaidi kutoka Tharaka Nithi. Simanzi limetamda katika kijiji hiki cha Uragate, ambapo mtu mmoja ameweza kupotea maji usiku wa kuamkia leo katika mto huu wa Thang'ata. Aidha, wakaazi pamoja na marafiki na jamaa zake wameshinda kando ya mto huu kwa siku kucha wakitafuta mwili wa mwenda zake. Mimi nilikuwa nimetoka kusaa unga, wakati nilifika kwa mto nikakuta maji yalikuwa yamefurika. Mi nikavuka mto, kuna wengine walikuwa nyuma wakakucha. Ya alikuwa namba tatu ya kucha. Alafu akaingia kwa maji, tukaona mtu amepotea. Alikuwa ametoka ng'ambo ile nyingine, alafu nikapigwa nikaambiwa alikuwa anavuka mto jioni. Alipoingia kwa maji, maji kamteremsha pande ya chini, alafu wenye walikuwa kwa mto wakamtafuta akakosekana. Ndio sasa asubuhi tukarauka kumtafuta, tukamtafuta hadi kwa leo tuyampata. Maji yalikuja kwa kishindo yakampata katikati yakamsomba. Tumerauka asubuhi na mapema, tumepita safari ndefu along the river banks, tumetembea for more than 50 kilometers tukimwangalia along the river banks, na bidii zetu ni kama hazijafua ndafu. Wakaazi hapa wameonywa dhidi ya kuvuka mto wakati huu mvua kubwa inaendelea kunyesha eneo hili, wakaazi wengi kwa sasa wakiendelea kuhatarisha maisha yao. Hiyo kwa serikali, kwa sababu juzi tumekuwa na shinda hiyo hiyo tu. Kuna mtu amesombwa na maji mahali hapo tena, na bidii za kumtafuta hazikufua ndafu vizuri. Hapo visa vimezidi kuwa vingi. Kila mzimu wa mvua, kila mtu anasomba, hata kuna wengine wanasoma mara mbili. Watu wa siasa wametuambia mara mingi watafanya hiyo ndaraja, lakini bado hawajafanya. Sasa watu wamepotelea hapo wengi. Wakati huu tunaenda kufungua shule. Watoto wa Ntororiza Secondary School wako, watoto wa primary wako, na bado hatujapata kitu ya kuvuka nayo. Wakaazi wameomba viongozi kuweza kuwajibika kwa kuwajengea daraja katika mto huu wa Thang'ata kama walivyoahidi wakati wa siasa. Ni kiripotia runinga ya Citizen kutoka Tharaka Nithi. Jina langu ni Nelson Mboso.